kamu boleh bikin don mau. Ya? Mana susah? Sasa gua mau. Apa jaban biar demi ikim pumba? Bukan mau abis ya? Mau mau gian dari valo, gifunya kido mapem. Aku. Hasilnya ni challenge ambayo ilifanyika. Na hasara ambazo watu kama waliuza mahindi wakalima. Waliuza mahindi wakanunua nini? Mbegu. Mbegu reni jimde ndakaa watu wanashinda kitu. Sasa njaa lazima pale mbele kuna kitu. Sasa kama watu wa Mungu hawatazidi kuomba Mungu wakae katika ukweli wa Mungu, bado watateseka. Bwana sasa. Sasa kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe. Usitegemee yale mambo unasikia. No hukumuni. Mimi wanaeleza watu kitu moja watu waweze kuelewa. Kama utasimama katika imani, imani ya Mungu, na ukae na Mungu, hakuna mahali uweze kufika. Hivi saa hii, siku moja, nilikuwa nazungumza hapa na kanisa. Siku kama kanisa wakati mwingine wao wanakumbuka.